Mimi nafikiria Rais Uhuru Kenyatta, hii kasi ya presidency imekushinda. Na ndio mimi nataka niombe sana kwa unyenyekevu, ingewezekana rais, kwa sababu kasi hii mimi naona imekushinda, unipatie uongozi kwa 3 months. Wanasukumwa sana. Yule DCI is incompetent. Sasa Uhuru na DCI wako na nyinyi ni watu incompetent. Mtoe kwa maofisi hiyo, mpatie watu wengine hii maofisi. Kwa sababu mtu kama rais wetu, mali yake na familia yake, unless ukue rais for 100 years ndio utapata mali yao wako nayo. Na wanasunguka hapo wakiita watoto wa watu.